dada umejaliwa hiyo shape. Sasa dada, mhm, kwani unaonaje mimi kanifanya kidogo? Sawa, niko tayari. Wow. Mhm. Tafaidi. Sema nikwambie ukweli, mimi hela sina. Haina shida. Na hapa nikimaliza kukupaka rangi unanigea hela yangu. Sio kwa nakutongoza hapa na kuambia unifanye kidumu ndio usinyi unyime hela yangu hapa nikifanya unanigea hela yangu. Pesa yako ni pesa. Yaani hilo usijali, nakupa pesa na kupa na ya kwenda kula. Jamani, katika hii. Wow, karibu. Karibu sana, niko hapa na mteja wangu. Mifi yako lakini. Karibu bwana. Salimia nini? Salimia nini? Mm. Kwanza unakunywa soda gani mteja wangu? Pepsi. Pepsi? Mm. Ah, nigeo jero nikakunulia. Acheka. Kaka. Nini jamani, nawe nawe namnulia mwezio soda. Wewe umesema unataka umnunulie wewe kwa pesa yako? Ndio, tukonunulie. Mm. Kama pesa yangu. Ah, si usinywe soda, kaa hivyo hivyo. Turudi huko mwana. Unajua baby? Mhm. Mwana tunaongea kifamilia, family, family. Sawa. Family plan. Unajua baby? Mhm. Mimi kiukweli siku mbili hizi nina mpango wa kupata hela. Ndio. Na mpango wa kupata hela. Tutatoka tutakwenda out. Mhm. Kuna out? Mm-hmm. Kuna jamaa wangu anamdai 7000. 7000. Oh no. Yaani hizo pesa unazonitajia ni ndogo. Nikajua baba unasema kwenye milioni 2. Eh? Eh? Asa hiyo 7000 sijui nini. Ah, mimi mwenyewe nimeongoza hiyo pesa. Hiyo hela kula tu nani? Au basi tuhairishe mambo ya hauti. Twende ghetto. Mimi nimekwambiaje? Yeah. Show zote nasimamia mimi. Unapata shida gani? Ah, jamani yeah, eh? Mimi nimechukia kumpenda. Japo nina mume wangu lakini mume wangu unasikia? Mimi mume wangu yuko busy sana. Ananunulia vitu vya gharama. Sorry baby. Jamani. Muona eh? Yaani miguu yetu, yaani mikono yetu fanya hivi unajisikia raha. Wewe uwe mumee huyo sasa atanikoma nitamuonyesha mahaba jinsi alivyo. Ah. Hata kama mumee anaweza kukufanyia mambo kama yangu. Eti inakuja kweli hapa. Eh? Dada unajua mambo. Mume Mume vipi? Mume mumeo tena saizi kukuinua tu mguu hivi ndio tunakuwa mumeo. Sasa kumtaja na mumeo sehemu kwenye sekta kamisa nini? Usimtaje mumeo. Mumeo hayupo. Ah, sasa angalia sasa unanikanyaga. Sasa unanikanyagia nini? Usinikanyage. Au ndo mimi. Umeanza kusisimkwa. Ninakupenda wewe mwanamke. Nini? Acha basi mguu. Gari ushalegea baby. Nenda tu guest. Sasa wewe mjeshi ndio umekuja umekaa. Usiniguse kwanza niongee naye. Sasa wewe mjeshi ndio umekuja umekaa hapa kwenye simu yangu ya biashara umeniwekea swala. Ndio maana demu amekaa na ugopa ugo. Anaogopa ugopa u demu. Baby. Baby. Kama. Tulia chini. Eh? Tulia chini, tulia chini. Kio. Tulia chini, mumeo. Aona kumbe apaka rangi kumbrika basi subiri sisi kumbe ndo mechana na paka rangi shika shika inama eh inama hapa chini eh fanya la mjeshi sasa utakuwa mfano kwa wengine unajisikiaje hapo kushikashika sikio raha raha. Sasa tulia. Haya simama. Kaa hapo. Hapo vipi? Raha. Tayari la. Kumshika mtu wa mtu. Ba nisamee, nisamee mjeshi, nisamee mjeshi. Kaa hapa. Eh? Kaa hapa. Fanya raha, fanya raha, fanya raha. Ndio. Kama ufanyaje? Alifanya. Kaa hapa chini, kaa hapa. Usifanye kunikera zaidi. Kaa. Mjeshi nisamee mjeshi. Kaa hapo. Najua tumbo linauma mke wangu nakuelewa. Kaa. Usimkale mwanzio. Mungu na mguu mzuri na wewe. Eh? Na mguu mzuri. Unanisimua nywele. Unachekelea. Nakusisimua. Ah, basi mje sisi tusameane. Hii kidogo kuna mtumia mke wangu. Usogolea kumchezea mguu. Sawa sana. Mje sisi. Eh? Sawa. Na mtoto mfano mzuri sana. Mjeshi, msamee mjeshi, amina likuwa na msemesha tumutaji asiondoke.
Lembua basi. Huku nalembua macho kidole juu. Eh. Yes. Leke vizuri kama mke wangu. Weka vizuri. Weka kimacho stiki. Weka kimacho stiki. I see usinikumbushe niko mbaya. Sawa. Hebu weka hivi. Eh wa. Namba langu. Namba langu. No mama mtu balangi basi mama mtu. Yes, nisamee. Namba langu. Weka basi. Wake up. Mbona tena kidole juu? Hem kidole juu. Naam, naam. Yes. Msamee kaka wangu. Kama mke wangu. Eh? Msamee lakini. Na mtu? Anafanana eh? Yes. Haiti. Ndio. Safi. Eti dada. Hiyo utakufundisha kwa wengine. Safi. Sababu wewe. Nesi ndio apaka rangi wote mko hivyo hivyo, si ndio? Na mimi nilikuwa namwambia tu kama mteja asirudi tena yani ile ile. Twende mami. Twende. Achana, ile fundisha natosha kabisa. Sawa. Wewe ni mtu. Mimi nakupenda sana. Hakuna mtu anayekupenda zaidi. Bana sipaki rangi watu ondoka nenda zako leta nenda wewe ndio ndio kama mwanisho anaweza kufanya.